isimu ah ukituma shilingi 200 ah utapata 300. Pastor, nimetuma zo yangu 2. Mjinga wewe kama mama yako. Unaniita mjinga instead unitumia 300. Kuna yule alikuwa anasema ukituma shilingi 200 atakwambia kama jina yake jina yako yuko kwa Mungu. Sijui alikuwa anaitwa Mercedes ama helicopter ama ndege. Wani umeanza kugeuza story. Unajua nitasema ukujiwe wewe. Na nyinyi mkujiwe. After huyo amekamatwa na nyinyi mkujiwe. Wewe ni kama unisaidii. Kife! Umbwa. Sasa amenidanganya nikituma zao 2 nitapata 300. Mwanaume tafuta door. Your work plain and simple in this world is to look for money. Money na the thing. That's all. Lakini Kibe, mimi niko na akili. Akili pelekea nyanyako. We, huku ni kumoto, afadhali kwa pasta. Lakini, sinitafunga nikufe. Huku akufunga hiyo, ujinga hiyo. Nisikia hadi biskuit ya uwezi kula. Akufunga hiyo ujinga ati, ati uwezi ingia kwa huku na biskuit. Mkifunga mnakulanga nini? Kule kwetu Jerusalem. Asubuhi kikombe ya chai na toast mbili. Na jioni kikombe ya chai na toast mbili. Mimi nataka kufunga siku 40. Hiyo ujinga hiyo ya kufunga siku 40. Wewe ni Yesu. Inaonekana huko ni kuzuri. Acha nitume sadaka. Hata sadaka usinitumie. Na ukituma reverse na 456. Nimetuma kwa paybill. Na kama ukituma kwa paybill call Safaricom ama enda kwa benki hiyo cooperative. Uonechane hiyo. Wana kurudishia. Si nimetuma makosa. Ukituma usikie umetuma makosa reverse 456. Si no le ayuda la fábrica el camión le da. Ayúdame la mamita que me cayó el suelo.